Anza. Ate, safi. Okay, good. Mpe Frankie. Haya, Frankie. Safi. Ah, kimbia, kimbia, kimbia. Lazima uende kungine. Tuliza, Junior, tuliza. Safi. Safi. Haya, kimbia, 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 kimbia. Mpe Ahmed. Safi. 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 Safi, John, John, safi, safi. Twende. Safi, kimbia John, kimbia John. John lazima ukimbie, zunguka huku. Zunguka, zunguka huku, zunguka, kimbia, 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 kimbia. Mhm. Sio wako kwa Medi wa Frank. Okay. Mhm. Safi. Safi. Piga tena Frank. Piga tena, kimbia, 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 kimbia. Tuliza, tuliza, tuliza. Eh, hey, Joel, safi. Haya, piga Joel. Safi, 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 safi. Ndio. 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 Safi. Haya, kimbia nao Junior. Ndio. Ndio. Safi, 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 safi.